Karibu katika MoTech channel. Leo nataka ni fundishe jinsi ya kutunza taarifa ambazo ni za siri au taarifa muhimu kwa kutumia kompyuta. Unahitaji vitu viwili, unahitaji kompyuta yako na application moja hii hapa inaitwa XIAO Steganography. Kitu kimoja kilichonipa shauku kufundisha jamii jinsi ya kutunza taarifa ambazo ni muhimu na za siri kwa kutumia kompyuta ni kwamba unakuta mtu ana account nyingi. Let's say ana account 3 za NMB, ana account 1 ya CRDB, ana namba 2 za simu ambazo maybe kuna Tigo Pesa, kuna M-Pesa, ana Gmail account, ana account ya shule, ana account ofisini. Sasa wingi wa hizo account unasababisha mtu anafikia hali ambayo anaandika password au credentials zake katika plain text, anaandika tu katika karatasi, na hicho karatasi kinaweza kikaibiwa au kikapotea. Kwa mfano mtu akiiba hiyo karatasi au akiokota alafu ana access ya simu yako, maanake anaweza akawithdraw pesa zote ambazo zipo katika M-Pesa au Tigo Pesa. Hicho kitu ni hatari sana kwa sababu kinaweza kikakugharimu na kikakupelekea loss. Sasa leo naomba tujifunze jinsi ya kuficha au ya kutunza taarifa muhimu ndani ya picha. Tutatengeneza faili yetu. Katika hiyo file tutaandika taarifa zetu za muhimu. Labda namba 2, maybe namba ya Voda ambayo ina M-Pesa, na namba ya siri, namba za benki na password zake, kisha tutaficha katika file, katika picha. Sasa unachotakiwa ni kufanya hatua zifuatazo. Hakikisha umedownload hii hapa application inaitwa XIAO Steganography. Ukigoogle kama hapa inavyoonesha, baada ya kugoogle kuna option nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuipata hiyo application. Hii application itatusaidia kuficha file ndani ya picha. Mimi nimetumia link ya kwanza na nimeweza kudownload. Kwa wewe ndugu mtazamaji, kama uja download bado, unaweza kufanya hivyo. Baada ya hapo, nina folder langu linaitwa siri. Sasa ndani ya ile folder kuna picha. Hii hapa picha ya MoTech, na ikopi naiweka hapa desktop. Baada ya hapo unatakiwa kuedit hii picha. Hakikisha una right click na unaipata option ya kuedit, una click katika file afu unaenda katika save as. Hapo kuna hii hapa option ya 3, BMP, save any kind of picture with high quality and use it on your computer. Tuisave hivyo. Sasa sisi tuisave desktop, tuisave jina maybe Moses. Tuisave hapo. Tuisave jina Moses. Yeah. Hii hapa ndo picha ambayo tumeiedit kutoka extension ya JPG kwenda katika BMP au bitmap. Sasa hii hapa tunaweza tukaidelete bila shida. Tukaidelete. Kwa hiyo tutaitumia hapa picha kuficha taarifa zetu za siri. Huko ndani kuna imebaki ile picha original ambayo inaitwa Moses. Inaitwa Momo. Yeah. Sasa unatakiwa ufungue hii hapa application yako kama ifuatavyo. Inaonekana ndogo lakini inafanya kazi vizuri. Hapa uta add file. Uta load file.
tunaenda hapa desktop. Kuna hii hapa picha inaitwa Moses ambayo tumetoka tunaedit, uta open. Ukiona hapa saizi picha imefunguka. Sasa kilichobaki ni kutengeneza hilo file letu ambalo litakuwa lina taarifa zetu za siri. Taarifa zetu za siri tuziandike katika notepad ya kawaida tu. Tutaandika taarifa chache, labda M-Pesa. Hapa unaandika account. Hapa kwa mbele unaweza kuandika password. Sasa hapa tu kwa mfano M-Pesa, hapo ni account yako M-Pesa. M-Pesa. Hapa kwa mbele unaandika password. Mara nyingi M-Pesa ni miaka ya kuzaliwa, kwa hiyo unaweza kuandika lesi, natolea mfano maybe namba yako ya siri ni 2000. Unakuja NMB, NMB namba za siri mara nyingi ni zinakuwa ni ngapi? Labda tu natolea mfano labda hizo 2020. Unakuja CRDB, CRDB unaandika namba yako ya siri labda ni 0000. Unakuja maybe Gmail. Gmail unaandika hapa labda password yako ni 12345. Unakuja hapa labda Yahoo. Unaandika password yako maybe admin. Sasa tunaisave hiyo file ambayo hizi hapa ni taarifa zetu ambazo ni za siri. Lengo ni kuepuka kuziandika katika karatasi ambayo mtu anaweza kaiba na akafanya madhara katika akaunti zako. Kwa mimi naisave hii file katika ile folder inaitwa siri. Ni save jina lote labda D au niandike taarifa na save humo. Haya. Sasa hapa baada ya kuchagua hii hapa ni picha. Option ya kwanza tumechagua picha ambayo ndani yake tunataka tutunze taarifa za siri. Kocha pili tunachotaka kukifanya ni kuchagua hilo file na kulificha ndani ya hii picha. Una click option ya add file. Tunaingia hapa katika folder letu la siri, kuna taarifa. Hilo file letu inaitwa taarifa, tuna add. Baada hapo unaenda next. Hapo unatakiwa uandike password ambayo hii hapa itakusaidia sasa kwamba mtu akipata picha na akahisi labda humo kuna taarifa ashindwe tena. Ashindwe kuzipata hizo taarifa. Kwa hiyo ni password zimetunzwa ndani ya password, ni kama salt fulani hivi katika mambo ya IT. Watu waliofanya mambo ya computer science wanafahamu mambo ya salt, jinsi ya kusecure password za user katika database kwa njia ya salt. Kwa hiyo password mimi naandika Motec, naenda na click next. Sasa hapa ikumbukwe ile hapa ni picha ambayo haina information. Kwa hiyo hii hapa picha ambayo tumeingizia information tunatakiwa tuchague sehemu ya kuificha. Kwa tunaisave katika hilo folder la siri. Labda hapa tunaandika taarifa zangu. Taarifa zangu. Hii hapo ni picha, tunaisave. Baada hapo na finish. Sasa nikija katika ile hapa folder langu lililoandikwa siri. Nafungua huko ndani kuna picha mbili. Hii hapa picha inaitwa taarifa. Yeah. Lengo langu ni save isomeke kama taarifa zangu. Hizi hapa ni taarifa ambazo tumezificha. Kwa hiyo naweza nikadelete. Hapo ukiangalia kuna hii hapa picha ina jina la Mo
na hii hapa inaitwa taarifa zangu. Ukiziangalia hizi picha hawezi ukajua utofauti. Lakini hii hapa ya mo.png haina kitu. Ila hii hapa taarifa zangu.bmp ina taarifa kwa ndani, kuna faili lile tuliloliweka. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuficha taarifa katika picha. Nafikiri ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Motech tumeelewana katika hiyo issue ambayo inaweza kukusaidia wewe mtumiaji wa maybe wewe user ambaye una hizo account nyingi au una taarifa zako nyingi za siri na unataka uzifiche, kuziandika katika karatasi inakuwa ni dangerous. Kuzisave katika simu, mtu anaweza kupata simu. Lakini katika ufichaji wa taarifa ndani ya picha ni vigumu sana mtu kujua hiyo picha ina taarifa mle ndani au ina file. Kwa hiyo picha unaweza kaiweka profile Facebook, unaweza kaiweka status, unaweza kaiweka sehemu yoyote. Lakini wewe unachotakiwa kukumbuka ni kwamba ni picha ipi, ina taarifa zako za siri na kuna password gani nilitumia. Hapo ndo mwisho wa video yetu ambayo ilikuwa inaelekeza jinsi ya kutunza taarifa zako kwa njia ya siri. Sasa angalia video ya pili ambayo itakuwa inaelekeza jinsi ya kuzitoa zile taarifa ulizozitunza katika picha. Nashukuru, hii ni Motech. Usisahau kucomment, like and subscribe. Kama uielewa, please weka comment. Mimi nitakuwa natoa more clarification au natoa maelezo zaidi kwa wale ambao hawajaelewa. Nashukuru. See you next time.